بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، شيخ شعراوي رحمة الله عليه أنا تهميزة توم بيرا زيتو بابا زيتو أمام زيتو دو أنزوري. طبعا كتك القرآن نسوما رب ارحمهما كما ربياني صغيرة، رب اغفر لي والوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرة. أما تفونزا في أم تومي صلى الله عليه وسلم na Sheikh Sharawi anasema usiwache kuombea kwa dua kama hii. Mfano, Allahumma ij'al abi wa ummi rufaqai nabiyika fi janna, Allahumma amin. Anasema waombeni wazee wetu kwa dua kama hii, Allahumma ij'al abi wa ummi rufaqai nabiyika fi janna, Allahumma amin. Na maana yake, ewe Mola, ij'al abi wa ummi, wajalie babangu na mamangu rufaqai nabiika, wawe pamoja na mtume wako filjanna, peponi, Allahumma amin. Wapate sohba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Omba kwa Mwenyezi Mungu si kubwa, naenda kajalia min rufaqaihi insha Allah. Rufaqa neno rafiq, mtu anayekwenda na wewe pamoja, sahib yako. Rufaqai ni wingi wao. Ij'al abi wa ummi rufaqai nabiyyak, wenye ku accompany mtume sallallahu alaihi wasallam huko peponi. Ya Rabb, kila mmoja anatamani hivyo, na unachokitamani kwa imani, kama utaomba Mwenyezi Mungu huenda akatujalia insha Allah.